naitwa Angelina, nasoma darasa la 7 na miaka 13 na wakaribisha wapendwa wafadhili katika jamii yetu ya Wasa, muone mambo yaliyofanyika kwa mchango wenu. Asanteni, Mungu awabariki. Naitwa Musa, nimetokea jamii ya Wasa. Nashukuru shirika Edition kwa kuweza kumalizia zahanati yetu. Atuaro pia hapa tumeshaletewa vifaa tiba, na mwanzoni tulikuwa tunapata shida kidogo kupata zahanati zaidi ya kilomita 7. Shida ilikuwa kubwa kwa mama zetu wajawazito na watoto, ikitokea dharura hasa muda wa usiku. Tunashukuru shirika Edition kwa kuweza kutusaidia. Mungu awabariki. Asante. Kwa jina naitwa Open, na miaka 27, nimetokea kwenye jamii ya Wasa. Ninashukuru sana shirika la Division, limetuwezesha kutupa mafunzo bora ya ufugaji wa ng'ombe wa kisasa, na vile vile limetusaidia kupata ng'ombe kwenye jamii ya Wasa. Kwa kweli tunanufaika vitu vingi sana, maziwa, vile vile mbolea kwa ajili ya mazao. Kwa kweli tunashukuru sana shirika la Division, asanteni sana. Naitwa Eliza, nasoma darasa la 7, natokea jamii ya Wasa. Nashukuru sana wafadhili wa shirika la Division, wametupa maiva kunawa mikono, maana mwanzoni tulikuwa hatuna sehemu ya kunawa mikono, lakini sasa tunayo sehemu ya kunawa mikono. Moja ya faida ya sehemu hiyo tunaepukana na magonjwa, mfano kipindupindu. Nashukuru sana wafadhili wa shirika la Division kwa kujengea mahali hapa. Mungu awabariki. Jina naitwa Faraji, na miaka 21. Napenda kushukuru shirika la Wedi Vision kwa kuweza kusaidia jamii yetu. Pia pamoja na kusaidia jamii yetu, tuna changamoto pia ya maji. Kwao ningependa kama kutakuwa na uwezekano waweze kusaidia ili tuweze kupata haya maji. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Rasto, nasoma darasa la 7, na miaka 11. Nashukuru sana wafadhili kwa kutuletea maendeleo katika jamii yetu ya Wasa. Asanteni sana. Nashukuru wafadhili kwa kutuletea